Ajakulia,
Ate leo siko zeni soli na tomato kula na mwako mwoye kenti. Mwaka wala msungu sa. Leo tutu sisa hamu. Kuja kuweka pilau kwa kisha hamu. Kisha hamu. Kisasa ni number one. Ekdalasa. Kisina jesitambula. Kofuma ule wakampala. Masijiri nyo huya kaya huo kati. Usaku mwini kwa Amerika wa mpia ale. Dawa, ya mdu wa usaku, elipo mwe mkumi na tano, mwe mituwaru mkaba. School fees, zimbade kwa kati mkumi, mwe mituwaru tana mkaba. So, mwa mkama wa familia wa bata ambula, ngeendo, ezili official, zigeze kwa mkaba, milo ni mwe mituwaru mkaba mwanana. Eksi, wole tu mwa mkama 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 mkati, alimu kama mkama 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 Sonda bakate bafi abantu sazwa ba imam mutibali bomu njira ba imam wasoma mu kuba kuna na kuba kwa wanulizi ndio tukeza hapo kwa na kwa facilitation is all about usana mu mpe usomole kwa kula banda tukeza hapo ndio tukeza kwa mu bafi kwa tese kwa ndio ni muna ndio musapo ni kwa tinana Yesu sikata ni zinginye siku hili. So na security. Aba security wa kufi. Baga enze kwa emilio ni kumi. Mwini kwa la fi mwena. Muka nana. Yesu sikenze. Uche misana. Uche kuro. Mechari. Zinamba aba security. Mwini kwa kajima ya kubante. Kuchuti bela. Kukunati kwa wafi. Jepitele kugela nyo. Naki wafi kukunati kwa kwa chini. Kugela. Mwini kwa kusika lana cha chama. Nika kwa chesu kusenze zo. Oba kwati se mosente jo twina abantu wana abali ku day payment it is a different payment abali ku musingi esoso so kutuka wana bali munana abali omusiki kwa fe chidono chizo kwa wawaza ma fe kwa sababu kize chichofu zili kemiyo ya safu mwe mungu mwe mtwaro 10 na 10 musili tinanana okwani na kutubisa kongala mukala Na mwakozi kabisa mwana kuminana kwa mkwa wa mkwa. Tuine mkwa emirimu, eja wakwa na wakite mmasu, eja jamuia, na chigenze mkwa emirio ni mwana mwivaro, isa kumpa kaba. So ya tuine mmoja jamuia miyana. Eji mji confidential, kilo kati wa ularu kumusingaro, jimaze mkwa emirio ni mwana mwivaro, uchina na mwitama. Orunja ajani, Emilio ni saka mwini kwa kukumi na mnana. So mwa mtika ni mungi nyo. Mti tuina masome wa bafe, omuli kasawo, omuli nenda magoma. Na kasawo kwa kiteze kwa kwa mtuwa wa chenda. Na magoma, netukite kwa kwa mtuwa wa mtuwa wa mtuwa wa mtuwa wa mtuwa wa mtuwa. Lakini programu ya kima wano, kwa kutama. Tuina wa mashefi, tuina wa studenti, abacha asoma. Ndiyo programu ya nama wa kambla kutuma. Wiki sizilela kano mungi. Tukanya. Ngezo zikenze kwa emilio linia mwini kwa kanda mwini. Facilitation. Lwaji wa mashiki wa nukote mika wana uwebali. Baso uwelepo kusokolo kusokola chukwa sikila. Urufa kuna rukati wa kwa we. Urufa kwa we. Urufa kwa we. Nyo kwa hiyo kwa chini. Okuteka teka. Emitie mitu. Aweva. Ha. Urusi mula. Ha. Emilio nisili nyamu ni kwa lwa alamu hili. So nga wa sinamu wa wakia, wakutaji ya mitala, bagenze kumi ya nyamu ni kwa lwa sasa. Hawa kusa wa kungendo, emilio nyamu ni kwa lwa hitano. So nga hii, epi, ya kuya lea fitiri. Hawe ni metiza zo, za kwa lwa emilio ni nyamu ni kwa lwa hili. Kwa kutio kwa mse kisa wende na chikubu, ya kuya kwa mse nizidaro, na kwa kuine advertising mexi, oba announcements, Zimuya kusikies, mwesu wa Afrika ni wangu wa kune hali, radio sector. Na wangu zile ya mbini ya mbini kwa la hili. Saponi, kwepele msize mandweyo, amazeo emilio yenu mbini kwa la mbaba mungu. Okwani ya kusaka mbaba mungu. So, okwani ya wafuna usimu, okwani ki, abatia, ni watu wala kenda mzafu. Masa mbaba kwa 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 sala uo, okwani mbira, okwani mbukuma zeko emilio yenu mbini kwa la hili. Kusubiranzi, chizo kulikanga chingwa, na ye chikutasa kwa wana kutenja ma, kundakusari ya wana. Tuina wa somisa, wa somisa, na zamutina kukungi inyo,
Ana Musa, when you go out, Ana Muka, is that your name?